sema ukiona nimelema. Mshukuru tena. Shut it up. I don't have to come. I'm a
aliponya yule mdorokasi. Somebody pray now. Somebody pray. Come away. Oh, nataka kama wewe.
nataka tukama we. Nataka kama wewe. Yesu nataka kama we. Nataka kama wewe. Baba tunakuinua, asante kwa kila jambo Bwana. Nataka kama wewe. Nakuinua Bwana mabwana. Nataka tukama wewe kwa moyo wangu. Nataka kama wewe. Maisha yangu iko mikononi mwako sasa. Wewe utawale. Maisha yangu yako mikononi mwako. Neema yako inatosha. Uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi. Ukatubariki Bwana. Ukatuinue. Ile nguvu na neema yako. Na ile mamlaka. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna kimbilio kama wewe. Somebody pray. Somebody pray. Jiconnect na Bwana Yesu tu. Mwambie Bwana akufungulie mlango tu. Somebody pray. Wewe ndiye Mungu na kuna kama wewe Bwana.